Moja kwa moja ili nawe basi uweze kupata nafasi ya kuzungumza na wenzako. Tupokee simu nyingine hapa kutoka kwa bwana Elijah Kajiwe. Hujambo kakangu? Sijambo. Hali vipi, siku yako ya Jumatano ikoje, inakuendelezeaje, labda unahisije labda siku ya leo? Mambo shwari, hakuna tatizo. Naam. Nashukuru Mola. Unaposema hakuna tatizo, sijui unamaanisha nini? Maana najua leo jinsi ambavyo Kenya mzima ama labda nchi mzima ya Kenya inazidi kutazama na kuweza kuona kwamba maandamano yanaendelea. Sijui unachukuliaje muonekano wako, ama labda unahisije labda kuhusiana na hali hii ya maandamano leo hii? Maandamano leo ni haki ya kikatiba. Naam. Ndio tunatekeleza wajibu wa katiba, lakini kwa sasa vile ilivyo, tukitoka tulikuwa tunatekeleza wajibu wa katiba. Naam. Na ikiendelea baada ya dakika 5, hata ikimaliza dakika 5, askari wenyewe wakaanza kutupa zile vitoa machozi. Naam. Hiyo ni kitu cha kwanza kuonyeshana hawataki maandamano ya kuwepo. Naam. Na maandamano ni wajibu wa katiba. Naam. Kama viongozi wanaweza keti chini na wajue kwa nini vijana wako kwa maandamano ama wako kwa streets. Hiyo nafikiri inaweza kuwa inajibu swali la leo, kwa nini watu wapo kwa maandamano. Lakini sasa sababu walishatia pamba kwa masikio kwamba wao wenyewe hawataki kujua vijana nini wanapitia, vijana nini wanataka. Naam. Sasa tunashinikiza kijana ambaye wenye waliuliwa mwaka jana Juni. Ndio. Na pia tupo kwa changamoto ya huyu bwana mwingine ameuliwa kwa kutojua ameuliwa na nani na ameuliwa kwa njia gani, sababu alitolewa kule Kisumu, yule mwalimu Albert Ojwang. Ndio. Lakini kwa huko kushinikiza, Kariuki pia, Boniface Kariuki pia alipigwa risasi. Ndio. Si Boniface Kariuki peke yake, hii Kenyatta National Hospital Ndio. walipeana ripoti kwamba wamepata watu 15 wana majeraha ya risasi. Ndio. Polisi kuna mmoja alionekana anapiga risasi hadharani. Ndio. Sasa swali kubwa la Gen Z ni kwamba kwa nini mtu apige risasi hadharani? Yule kijana alikuwa anauza zile mask. Ndio. Kwa sasa kijana anasemekana ako ICU. Naam. Mzazi wake mama kumzaa anasema alipoingia hapo hakuona kama mtoto wake yupo uhai. Lakini madaktari wanasema kijana bado anaendelea kupata matibabu, lakini hawajaiona vile wanaiita ule muendelezo, akitoka pale waone change. Ile change haikuonekana. Naam. Na kijana bado hako ICU. Kwa hiyo kama kijana atakuwa anapoteza uhai wake, utakuwa tunafanya kazi kama vile Waswahili wanasema wanakamua senge wazee wakingoja chai. Na unajua vizuri senge haiwezi toa maziwa. Ndio. Sababu kitu cha kwanza, huyu Bwana Ruto angekuwa anajua vizuri anatekeleza wajibu wa katiba. Wakati aliona maandamano angeenda afanye ile wanaita press. Naam. Aseme hii Kenya hii imetendeka hii na hii imetendeka hii. Ndio. Na sisi kama serikali tutafanya hivi na hivi ili tuweze kuwa ule muendelezo mzuri umeonekana kwa Gen Z, na wale wote wanalalamika tuweze kuwa tumefikia malalamiko yao. Naam. Lakini leo tunavyozungumza, Ruto ako kule Kilifi kwa mazishi ya babake Mulugaro ambaye ni governor wa huko Kilifi. Naam. Na tunajua vizuri hayuko sawa, sababu anaona vile maandamano yapo huku Nairobi. Kwa hiyo viongozi wangekuwa wanazingatia nia ya uongozi. Ingekuwa ni kitu cha maana sana, lakini washaenda pale na wakaamua sisi ndio viongozi na tutafanya jinsi tutakavyo. Nikikurudisha nyuma kidogo kuhusiana na demonstration za ama maandamano ya mwaka jana. Ndio. Tulikuwa tunashinikiza sana finance bill. Naam. Ambaye ni kiongozi wa wengi bungeni, Kimani Ichung'wah, ameweza kuzungumza juzi na kusema kwamba yote ambayo mlikataa mwaka jana tumeweza kuipitisha, na ni kama 3% ambayo hatujapitisha. Kwa hiyo sisi tumejua njia nyingine ya kuwapitia ili muweze kukubali chenye tunataka. Na kama ni kiongozi ambaye anaongoza watu, anaweza zungumza ile mbele ya watu, hata kama ni nyumbani kwake. Huwezi nyima mtoto kitu na kuja umwambie nimekunyima hii na leo nimekuja kukuambia vizuri nimekunyima. Kwa hiyo hautakuwa maendelezo vizuri, na hata kuwa anaonyeshana
vile wazungu wanasema an example, you live like an example. Kwa hiyo viongozi ambao tunao kwa sasa hawana nia nzuri na vijana, sababu ukiangalia vijana wanazungumzia ajira, vijana wanazungumzia help, hii inatumika kwa vijana kusoma, ndio pesa ambayo serikali inapeana, ndio. Lakini haya yote wamefumba macho, wameleta CBC imeleta mambo mingi sana na hakuna mtu anazungumzia budget ambayo imesomwa ya hapa Kenya. Ndio. Ikulu imeongezewa pesa 7.7 bilioni. Naam. Sasa unashindwa hiyo pesa yote imeongezewa renovation ya State House. Ndio. Ina haja gani wakati economy yenyewe haiko sawa? Naam. Pia angalia mfumo wa matibabu ambao wanaiita SHA, walitoa kwa NHF to SHA. Ndio. Hao ni mambo yote Gen Z wanashinikiza, sababu ukiangalia huo mfumo sasa unasemekana haenda hospitali utatibiwa. Unaenda hospitali mtu anatibiwa na ile pesa inakuwa haifanyi kazi, hiyo SHA haifanyi kazi. Tuko na bwana mmoja kutoka pale Murang'a anaitwa Karugwa. Huyu bwana alikuja kwa media sababu yeye ni mwimbaji. Naam. Akasema kwamba SHA imelipia ndugu yake 300,000. Ndio. Juzi tunamuona tena anakuja sababu yeye alikuwa anashabikia serikali. Naam. Juzi anakuja tena kwa wale watu tena kuambia SHA ifanye kazi. Na tunadaiwa 500,000 za hospitali. Kwa hivyo ningeomba mchango wenu. Ndio. Sasa imekuwa mwenye ako kwa gari asikii mgurumo. Naam. Lakini ukitoka kwa gari utausikia mgurumo. Sasa huyu bwana sababu alikuwa ameambiwa wewe uko na ushawishi kwa watu, enda useme SHA inafanya kazi. Lakini sasa amempata mwenyewe wakati wa kumaliza kusema hivyo na akaenda akakuwa sasa ndugu yake hawezi toka hospitali kwa ile bili iko pale. Sasa wakati anaongelea serikali SHA inafanya kazi, wakati anakuja kwa asilia SHA ifanye kazi. Sasa inakuwa haujui viongozi wanaenda njia gani. Kwa sasa tunazungumzia bottom up yenye walileta hii serikali ya William Samoei. Ndio. Alisema ataleta ajira kwa vijana ambao sasa hivi wanaandamana. Akasema atafufua bodaboda wako na ile pesa yao. Akasema mama mboga naye atamwangalia. Sasa ni zile slogans aliuza hapa ili aweze kupata ile kiti. Bwana katika hizo zote aliuza alipopata kiti. Hakuna moja ametekeleza. Tunamuona alimtimua Rigathi Gachagua. Naam. Kithure Kindiki ambaye amerithi nafasi ya Gachagua. Ndio. Tofauti na katiba ya Kenya. Naam. Sasa anazunguka maeneo. Anapeana pesa. Anasema nimetumwa na rais 3 milioni, mimi natoa 1,000,000. Ndio. Ambaye ni Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa wingi mbungeni naye ametoa 1,000,000. Ile pesa anaenda anaitoa. Anapeana kama 7 ama 5. Watu wanarudi pale wanagawana ile pesa. Kama juzi nimekuwa nikizungumza na mzee mwingine kutoka Kitui. Ndio. Akaniambia baada ya naibu rais kuja kule, walienda wakagawana ile pesa, kila mtu akapata 1,500. Ndio. Sasa swali kubwa na ambalo linashangaza ni kwamba kama ni wanaleta zile empowerment funds. Wange organize group zikuwe. Ili zile groups zikuwe zimetengewa pesa yao. Waweze kupea hizo groups pesa. Na kukuwe kuna CS na waangalizi. Vile progress ya zile groups kama zinaendelea vizuri na matunda yao. Naam. Lakini sasa pesa yenyewe inatolewa sahihi, hata Kithure Kindiki ukimuuliza ile pesa inatoka wapi hata kuambia. Naam. Sababu kitu cha kwanza watakuja kuambiwa ni wafisadi. Hiyo pesa rais anapata kila mahali anaenda, kama njuzi amekuwa Ukambani. Naam. Ukambani ameenda vituo karibu 10 constituencies. Ndio. Na hapo alikuwa anatoa 3 milioni 2 za rais sasa. Ndio. Ukipiga hiyo hesabu ya hiyo pesa, kama rais angekuwa na advisors wazuri, washauri. Wangekuwa wanaweza utilize hiyo pesa na ikuwe ina empower youth. Na ina empower mama mboga. Naam.
Lakini sasa rais anaonyeshana kwamba yeye hata wale washauri wake yeye anawashauri vile anataka kushauriwa. Na ambayo sasa ndio imekuwa ngumu. Tukizungumzia maandamano ya leo utasikia kuna mtu ameuliwa. Naam. Kama kuna mtu ameuliwa watasema wiki kesho. Naam. Tutakuja maandamano sasa kuuliza tena nani aliua huyu na huyu. Unaona vizuri hata kwa TV wanasema serikali imetoa agizo la kusimamisha ule uangalizi wa moja kwa moja. Naam. Live broadcast. Ndio. Ukiuliza nini wanaficha? Hakuna kitu watakwambia wanaficha, sababu chenye kitatokea kuna watu watauliwa na hatajulikana nani amewaua. Lakini kwa mtandao wa dijitali ambao tunao sasa hivi, mtu akiua na achukuliwa na simu pekee yake, hata usiende kwa media, simu. Na hiyo simu iweke kwa Facebook, iweke kwa TikTok. Ndio. Itaweza kuonyeshana dhana baini kwamba yule ambaye alimuua yule askari mwenye aliuana ni yule pale. Lakini wao wanaona hii live broadcast, wanaona kama ndio inachochea. Sababu itaonyeshana Kisumu wana maandamano, Kitui na maandamano, Machakos wana maandamano, Kakamega, Nairobi, Mombasa. Ndio. Sasa wale watu wana monitor vile wako. Lakini ukiangalia kitu kama TikTok utapata kuna watu wako live huko. Na wanapeana updates. Kule wanasema tumefika mahali fulani na nyinyi mmefika wapi? Wanaendelea kuwasiliana. Kwa hiyo kama protest zitaweza kusimama, ndio ni rais mwenyewe atasimama na aweze kuonyeshana nyumba yake vile itakuwa, sababu kama hii nyumba hata iorganize vizuri atamaliza vibaya. Kwa sasa vijana wameuliwa wengi. Haipo alisema ni watu 152 tangu maandamano haya yaanze. Lakini kwa uhalisia na zile data zizi tunazo, watu wameuliwa ni wengi sana. Labda unahisi kwamba baada ya maandamano haya huenda basi serikali ikasikiza kilio cha vijana? Serikali inaweza sikiza, lakini rais mwenyewe itakuwa ngumu kusikiza, sababu yeye ashaonyeshana Gen Z hamtaniambia kitu. Yaani anataka kutumia kifua. Naam. Sababu yale mambo yote amesema hakuna mmoja ametekeleza. Alisema atatoa ajira kwa vijana. Hakuna kitu imetekelezwa. Wale cabinet secretaries tuko na Mutua ako kwa Labor, Alfred Mutua kutoka Machakos. Naam. Amedanganya vijana pale, wakatapeliwa pesa, wakiadiwa kazi kwenda nje. Hadi waleo watu wanalia, wanaenda kwa ofisi ya Labor, wanasema nilitoa pesa na serikali ilikuwa imetuambia hii kazi tunafanya tunatoa bure. Sasa hakuna mtu anaweza amini serikali ipo kwa sasa. Kuanza kwa sub chief hadi huko juu kuna rais mwenyewe, hakuna mtu atakubali. Naam. Kuna mwanadada juzi amekuwa pale Syokimau. Ndio. Akienda kuongelesha vijana. Naam. Na aweze kujua ni yepi vijana wanapitia na ni kipi wanataka kitekelezwe. Naam. Alipofika pale, chifu wa hiyo area aliweza kusema agizo kutoka juu ni kwamba hakuna baraza litafanyika hapa. Naam. Nao ni watu wanaketi chini waongee, si mambo mengine, kuongea peke yake. Naam. Na katiba inatupa uhuru wa kuongea. Lakini sasa uhuru wa kuongea upo kwa katiba, lakini kwa uhalisia uhuru haupo. Huyu bwana tunazungumzia sasa, yeye ameleta hii maandamano yote, Albert Ojwang alikuwa blogger. Ile taarifa alichapisha ndio imemtoa uhai. Kuna kijana mwingine ameshikwa Jumamosi, amekuwa abducted. Pia yeye ni blogger, ameenda. Ndio. Raila ambaye anasimamia chama cha ODM, na Ruto ambaye anasimamia ni rais wa Kenya, anasimamia UD, walienda wakaandikishana MOU. Hiyo memorandum of association walikuwa wamezungumza kwamba kuna mambo tunataka yatekelezwe. Naam. Ili kusiwe na hizi furugu na ghasia nyingi. Naam. Lakini yote hakuna moja imetekelezwa, sababu walikuwa wamesema hakutakuwa na utekaji nyara. Naam. Vyama vitapewa uhuru wa kuongea. Naam. Sasa tumemwona Rigathi Gachagua akipigwa mawe Kasarani. Tumemwona Cleophas Malala akipigwa mawe Kakamega. Naam. Kuna haja gani? Hizo zote ni vitu viko kwa katiba lakini hazipo. Lakini ukiangalia vizuri, William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu alipinga hii katiba mwaka 2010. Ndio.
hakukuwa upande wa katiba. Naam. Kwa hivyo sasa itakuwa ngumu sana kufuata ile katiba yeye mwenyewe aliikataa. Kwa hiyo kama mambo yataenda hivi, maandamano hayatawahi koma. Naam. Tumekuwa na Maraga leo kwa street, akapigwa tiaga hadi akaenda kuingia pale National Center. Ndio. Maraga alikuwa jaji mkuu. Hata ile heshima yake haipo. Na yeye mwenyewe anaenda kushinikiza, anasema you stop police brutality. Lakini ameonekana pale wanasema ni yeye mmoja anachochea, amepigwa tiaga, ametoka kwa maandamano, ameenda, wameachia vijana. Hivi leo vijana wengi wataumia, vijana wengine watauliwa. Na hakuna mtetezi atakuwepo. Raila amenyamaza. Raila jana ameweza kutoa taarifa kwamba wenye wanaenda maandamano serikali isiingililie, waende maandamano kutoka eneo moja hadi eneo lingine. Ndio. Lakini leo polisi ndio wameanza asubuhi na kutupa vitoa machozi. Ndio. Kwa hivyo mahali tunaelekea Kenya haielekei mahali pazuri. Kama viongozi watasimama na waseme hii imetosha. Naam. Sababu hakuna mmoja ataweza kusimamisha Wakenya. Na ukiangalia leo hakuna biashara imefanyika Nairobi. Nairobi ni one of the city ina generate a big income in this country. Leo hakuna kitu imefanya sababu hadi jioni hakuna shop itafunguliwa. Haya, tukienda tuseme sasa wiki kesho watakuja wafanye maandamano pia. Pia hiyo siku hakutakuwa na pesa inaingia kwa kaunti ya Nairobi. Na mali inaharibiwa kwa hali ya juu. Ndio. Kwa hivyo hii yote ili tuje tuweze kuwa tunasema tunataka Kenya na kaa hivi na hivi. Ni rais mwenyewe atoke aongeleshe nchi yake. Na aseme tutafuata njia hii. Ndio. Na hiyo njia aifuate. Ndio. Ya ukweli, si ile ya kusema tutafuata hii wanafanya jambo lingine contrary na yenye wamesema. Sababu sasa hii hata chenye Kimani Ichung'wah amezungumza njuzi kitachochea mambo makubwa sana. Kusema hiyo finance bill mlikataa, tumeirudisha na tumeirudishia na njia nyingine. Yaani hiyo ni kuonyesha Wakenya ni wajinga. Na sisi Wakenya ni watu tumesoma na tunaelewa chenye kinafanyika. Ndio. Kwa hiyo kama serikali itasimama vizuri, maandamano yataisha. Lakini kama haitasimama, maandamano yaishi sasa. Tutakesha hapa. Unaonaje labda hali ya vijana pia kuweza kuwakumbuka wenzao? Kumbuka kwamba mwaka jana maandamano yaliweza kutokea kwa sababu labda vijana walisimama kidete, kizazi cha Gen Z, wakiweza kusema kwamba ule mswada wa kifedha ulikuwa labda unawakandamiza ki-economy nadhani. Alafu mwaka huu pameweza kutokea kwamba kuna mwenzao ambao aliweza kuaga katika vituo vya polisi, na pia hali hiyo imeweza kutokea. Unahisi kwamba labda mswada mwaka huu una dosari, ama labda vijana wanahisi kwamba wacha wakaweze kutetea haki zao kwanza ndipo waweze kuangalia masuala ya kiuchumi? Wajua mwenye alianza maandamano ni Raila Amolo Odinga. Ndio. Na alijua kwamba mimi nikiwa sipo kwa streets, hakuna mtu mwingine anaweza leta maandamano. Ndio. Vijana wakaketi chini wakajua katiba yetu inatupa uhuru wa kuandamana. Leo haikuwa maandamano, ilikuwa maandamano ya amani kwamba wanakuja kukumbuka wenzetu wenye walifariki. Lakini kufika leo wale polisi tu ndio wameanza kutupa vitoa machozi. Na sasa kule kujibu kwa Gen Z. Sababu wenyewe hawana bunduki, hawana kitu chochote wanaweza jibu kwa polisi. Ndio. Ndio sasa imechangia hii yote, na ndio vijana wakajua hata tukiwa hatuna kiongozi wetu sisi wenyewe tunaweza njiongoza. Ndio sababu unaona kwa sasa tunavyozungumza polisi wanakimbizana na vijana kupiga maji, kupiga tear gas, kupiga zile wanaziita rubber bullets. Na vijana wenyewe wanashinikiza kwamba Rais Ruto atusikize. Kwa hivyo vijana njia ambao wanatumia ni njia ya haki na ni njia ya sawa. Lakini utekelezaji wa hilo njia ndio mbaya, sababu polisi wangekuja waseme tunatoka hapa, mnasema mnaenda wapi? Watupeleke watuambie mmesema mnakuja hapa na wazingire. Kutoka hapo kama ni maombi tufanye maombi, tukimaliza maombi watuulize mnasema kwenda wapi tena? Wanatuambia twende mahali pengine. Lakini polisi wanaanza mapema, hata amjanjiandaa washaanza kutupa vitoa machozi. Sasa wale wako kule kingine wanapigiwa simu wanaambiwa washaanza, wanakuja. Na hapo ndio ghasia zinatokea. Kwa hivyo kama viongozi watazingatia nia ya nchi, na kweli itakuwa ni jambo rahisi sana kwa kuwasimamisha Gen Z.
Bwana Stone, labda nikupeleke pia pande mwingine. Unahisije labda kwa wale vijana ambao huenda kwamba ni madai, huenda wanapokea kitu kidogo na kuweza kupata vile virungu, kuingia mitaani, nao pia kusema kwamba hawataki ama wanapinga labda haya maandamano ya kizazi cha Gen Z mitaani. Unaweza zungumziaje kwamba ni njia moja pia wanatumika kuweza kuharibu labda hali hii ya maandamano? Hiyo na ikashifu sana kitendo kama hicho, na kikashifu sana sababu vijana wakati wanapewa rungu na wanapewa shilingi 50, inakuwa ni kitu kibaya sana, sababu 50 haiwezi kukulisha, na wanaambiwa ukirudi utapewa hiyo pesa nyingine, na pesa nyingine utapewa kubwa ni 1000. 1000 kulingana na hali ya maisha ya Kenya haitakupeleka mahali. Kwa hivyo huko ni kutumika vibaya kwa vijana. Na ndio sababu uliona wanakuja kwa media, wanakuja wanapeana pole zao na wana apologize. Wanasema pole kwa hili, na tutakuwa kwa maandamano hiyo siku ya tarehe 25. Sababu walijua kwamba sisi tunatumika vibaya. Na kiongozi mwenye anakutumia vibaya, wewe mwenyewe hutamuona. Ukienda kule upigi, kuna vijana walichomoa bike zao, zile pikipiki. Kuna vijana waliumizwa. Kuna vijana walipigwa na rungu zenye walikuwa nazo sababu walipata watu wamewazidi nguvu. Kwa hivyo kwamba wakajua sisi tunatumika vibaya. Lakini unajua kwenye watu wengi huwezi kosa mtu ambaye haendi na nyinyi. Kuna wale vijana watajua vizuri tunatumika, lakini wataenda. Ila wakifika pale watapata watu wengi kuliko wenye wamekuja. Na hapo ndio itakuwa ngumu, sababu hata polisi wakisema watawatetea, utapata kuna mmoja amepigwa, ameumizwa. Na mwenye alimtuma yeye ako sawa. Kwa hivyo vijana, kama tunaweza angalia nia zetu vijana kwa vijana, nafikiri tunaweza sikizwa vizuri na serikali. Lakini wakijua vijana wameshikana na wanaenda njia moja, lazima wanasiasa nao waingililie katikati, waweze kuwatawanyisha ile nguvu isikue pamoja. Na ndio sababu unaona sasa wanasema kuna wale wanakuja ku counter attack the protest. Na ambao ukiangalia hiyo counter attacking, wakikuja wao wenyewe wanazidiwa nguvu, wanakimbia wanaenda. Kwa hivyo unakuwa ni kama mchezo wa paka na panya. Ndio. Kwa hivyo kama viongozi wanaweza simama waone vijana hii ndio wanakataa, hii ndio wanataka, hii ndio wanataka, na sababu budget ilipitishwa. Na wanasema tusimame na vijana sababu wanataka help ionyeshwane. Help ndio hii imerudi, sababu kama wakati wa Uhuru Kenyatta help ilikuwepo, wakati wa rais wetu Moi yenyewe help ilikuwepo, wakati wa rais wetu huyu Kibaki pia help ilikuwepo. Sasa itakuwa inapotelea wapi wakati William Ruto ameingia na hajamaliza hata mula mmoja? Sasa hii tuko mwaka wa 3. Na mambo yako hivi. Sasa hata akikuja mwaka 2017 kusema anataka kura, itakuwa ngumu sana hawa sisi kumchagua. Sababu akifikia mwaka kesho anaweza rekebisha vitu ili aweze kumanipulate akili ya mwananchi. Ndio. Kama ni help haachilie, kama ni ajira kwa vijana apeane. Ili anjitengeneze huo mwaka mmoja, mwaka huo mwingine wa kupiga kura. Akuja apewe kura. Lakini sasa vijana wote washajua, hata wale wanaitwa MPs, MCAs washajulikana. Hakuna mtu mwenye hajafanya kazi mwaka 2017, hakuna mtu atarejea kwa kiti. Na huo ndio msimamo wa Gen Z. Sasa tunachagua viongozi ambao wanaenda kufanya kazi. Sababu pesa ipo ya kufanya kazi, lakini mtu anaamua hiyo pesa haeke kwa mfuko. Na hataki hiyo kazi, hiyo pesa ifanyie kazi, yeye anataka ajenge kwake kuendelea vizuri, na utaona hata hali ya matibabu hakuna. Tumekuwa na kesi na gavana wa pale Nakuru. Ndio. Anaitwa Susan Keika. Ndio. Alisema anaenda kujifungulia Marekani. Aliporudi akaulizwa sababu zako za kwenda, aliitwa senator akaulizwa sababu zako za kwenda kujifungulia Marekani ni gani? Na kuna hospitali pale Nakuru. Alitoa sababu ya mtu ana akili. Anasema kwamba singeonekana uchi wangu na wale wadogo wangu. Haya, ukiangalia watoto wao wanasomea nje. Na hapa Kenya wanaweza jenga shule ambazo zinaweza kuwa ni shule nzuri, ama waimarishe zile shule zipo. Lakini sababu wana pesa, wao wanawapeleka vijana wao wakasomee nje. Sasa tunazungumza Beatrice Elacha alipoteza mtoto wake.
akaona Gen Z wanamkashifu kwa mtandao, sababu yeye mwenyewe alisema mwenye ananjiizi haizi toshia Kenya William Ruto akiwa rais, yeye mwenyewe hahame Kenya haende. Ajibu yenye alipata ni kijana wake kufariki. Gen Z wakaanza kusema huyo naye amepoteza mtoto wake na tunafurahi sana amepoteza mtoto wake. Akasikia uchungu wa mzazi mwenye mtoto wake anapigwa risasi pale na hajakuwa mgonjwa. Labda tu ni pia niweze kutaka kauli yako kuhusiana na vipi labda muonekano wa kinchi wakati ambapo labda yale mataifa ya kigeni yanapoanza kuachia labda zile onyo kwa wananchi wao. Juzi ama kama si juzi jana, basi tuliweza kuona United Kingdom ukiweza kuachia labda ujumbe fulani, zile habari za kuweza kuwaambia wanaosafiri humu nchini ambao ni raia wa mataifa ya Ulaya kwamba waweze kutake note. Unaweza zungumzia labda maandamano haya yakiendelea, hali ya uchumi itadororaje? Manake awali umeweza kuzungumzia kwamba Nairobi inapozidi kufungwa basi biashara zitarudi chini na pia circulation of the currency katika jiji kuu hili la Nairobi itarejea chini. Unaweza zungumziaje labda kimataifa, Kenya inaonekanaje kimataifa, the picture we are trying to display internationally wakati maandamano haya yanaendelea humu nchini? Picha ambayo Kenya inaonyeshana kule nje si picha nzuri. Naam. Because when you see even the president of another country is afraid of the people who are coming to the other country. Naam. It is not something that even everyone is happy of. Lakini sasa shida yetu ni vile hata rais mwenyewe wa nchi ameshindwa. Nitaanzia wapi ili niweze kukomesha maandamano kama haya? Ndio. Alifanya mkutano na vijana. Naam. Vijana wenye wako kwa maandamano. Naam. Na wakakosa kuafikiana. Naam. Kwa hivyo kama rais wa nchi anaweza ona Kenya yenyewe haina usalama kwa watu wangu wenye wataenda. Hiyo ni dhahiri shahiri kwamba hali ya uchumi itaendelea kudorora chini. Sababu sisi wenyewe tunajifunia na matourist kutoka kule, wanakuja wanaenda Masai Mara. Hawa matourist hatutawapata sababu watasema kule kwenyewe tunaenda hatuna ule ukweli na security yetu. Na kama usalama wetu hatuna ukweli, kwa nini tuende kule? Itakuwa sasa jibu ni kwamba hatutaenda hadi wakati wataimarisha usalama. Sasa hii leo maandamano yamekuwa kila mahali. Kisumu ipo, huko Transmara iko, hapa kunaitwa Narok iko. Na huko Narok ndio wanaenda kuona wanyama. Kwa hivyo matourist wenyewe hawatakubali, watalii hawatakubali kuja. Nitakuwa ngumu sana kurestore ile economy irudi mahali ilikuwa. Sababu kama kila siku ni maandamano, kila siku ni kukashifu kiongozi fulani amefanya, itakuwa ni ngumu sana. Na mtazamaji wa Mofo TV, tulia tu bwana Kajiwe usiweze kukata simu. Mtazamaji wa Mofo TV, basi wapo ndio unaungana nasi mchana wa leo, tunakuambia kwamba nasi tunajaribu kuleta taswira kamili jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea. Wapo wewe ni mgeni, basi consider subscribing hapo kwenye kidude cha subscribe. Unapo subscribe unatutia nguvu ya kuzidi nasi kuzama. Tunapoinuka basi tunainuka na habari ambazo labda zinahusu taifa, zinahusu Jumuiya ya Afrika Mashariki, na haswa lengo kuu ni likiwa kuweza kujenga amani na kuweza kuhubiri tu amani. Hata nasi tunapozidi kuandamana, basi tuandamane kwa njia ambayo ni njia ya haki, njia ambayo ni njia ya kutoleta labda ule utovu wa nidhamu mitaani. Mtazamaji anapiga simu studioni aweze kunieleza kwamba hali uliko kukoje, labda waandamanaji ama labda haswa wanaolilia haki za wenzao na kuwakumbuka wenzao mwaka jana wanazidi kujitokeza kwa njia gani. Mtazamaji, kumbuka studioni nambari ya kuweza kupatana nami ni 0794599879, 0794599879, au ukipenda upande mwingine pia piga kama iwapo basi upo nje ya nchi ya taifa, zungumza nami kuanzia ukianza na alama ya kujumlisha 2547945999879 uweze kunieleza kwamba unanipata ukiwa wapi na hali ikoje mahali ambapo upo. Basi ni kipi ambacho kinaendelea mahali ambapo upo, mtazamaji wa Mofo
TV. Pia kwenye comment section nitakuwa ninasoma ujumbe wako moja kwa moja, manake unapozungumza nasi tunazidi kuchora taswira kwa niaba ya wenzetu ambao wapo katika maeneo mbalimbali. Naye ambaye yupo kwenye line ya simu sio mwingine basi ni bwana Elijah Kajiwe, ama kwa jina la kimataani au jina la kimajazi zungumzia Stone, ambaye anazidi kuchorea hali moja kwa moja kutoka kaunti ya Kitui. Mtazamaji, nawe uliko, piga simu, zungumza nasi, tueleze kwamba mahali ambapo unataka kupata simu kutoka Mombasa, simu kutoka Kakamega, Kisii, Kisumu, maeneo mbalimbali humu nchini Kenya, nami nijue kwamba uliko hali ikoje, na tunazidi kuhubiri amani. Labda bwana Kajiwe, tukiweza tukumalizia, manake pia najua nitakuwa naungana nawe tena wakati mwingine, hali ikoje? Okay, labda na mzungumzie labda Kitui, hali ya vijana ikoje, na ujumbe wako tu kwa wale ambao wametoka kuweza kulilia haki yao katika mitaa. Ujumbe wangu wenye nitapewa vijana ni mmoja. Naam. Wakati tulikuwa tunapata independence, watu walikufa watu wengi. Lakini waliobaki waliweza kupata uhuru. Na sisi kama vijana tutajitokeza na tuseme tunataka ule uhuru tena, sababu sasa inaonyeshana uhuru hakuna, katiba haifuatwi. Ukiangalia juzi maandamano ambayo yamepita, tulikuwa tunashinikiza PIG ambaye ni Langat aweze kujiuzulu kwa sababu halihusika kwa mauaji ya yule kijana aliuliwa kwa polisi ndani. Lakini akasema mimi nimejitenga nje ili upelelezi uendelee. Sasa hii IPOA ameweza kutoa taarifa kwamba hana hatia yoyote, amejitoa nje na sasa atarudi tena kuhudumu mahali alikuwa anahudumu, na kijana mmoja yuko chini. Kwa hivyo kama hivi vitendo vya kikatili vinaweza achana nazo na watu na viongozi waweze kufuata katiba, nafikiri tunaweza kuwa na Kenya nzuri. Lakini kwa Kenya ambayo tunayo sasa hii hakuna katiba inatumika. Kwa hivyo ile mimi naomba vijana nitue makini wakati tunashinikiza serikali. Ndio. Sababu askari wamerudi kutuona kama adui. Ndio. Lakini yenye tunafanya sisi hatufanyi uadui. Vile askari wamebanwa na maisha ndio sisi wenyewe tumebanwa na maisha. Kwa hivyo hoja yetu ni moja, tunatumia wajibu wa katiba kufanya maandamano. Ndio. Na ndio hivyo unaona tunaenda streets, hatuna gun, hatuna mawe, hatuna nini. Lakini yale mawe yanakuja kuonekana sababu kuna mtu atasema kuna mawe nimeyaona kwa maandamano. Mawe yanakuja kutokea wakati polisi wanatumia vitoza machozi sana. Ndio. Na wale vijana nao wanasema tutajibu kwa nini? Kwa kuweka yale mawe pale, wale polisi hawezi fuka kuja na ng'ambo yenye tupo. Kwa hivyo yenye mimi nawaomba vijana ni tukue makini sana tukishinikiza serikali. Na tujue tunataka Kenya nzuri. Naam. Labda uliko, naamini kwamba upo katika kaunti ya Kitui ambao ndo kaunti ya Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye awali tumeweza kumuona akiweza kujitokeza katika majengo ya bunge kuweza kuweka labda maua katika maeneo yale, ambao kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kupoteza maisha wakiwa katika maeneo yale in the name of kuwakumbuka, ama kwa niaba ya kuweza kuwakumbuka wale vijana. Ni lugha gani ambao wana Kitui hasa wanazungumza katika masaa haya, ama labda katika siku hii ya maandamano? Kitui yenyewe haijakuwa na maandamano. Ndio. Lakini vijana wengi wanakashifu vitendo vile. Na wanasema wako pamoja na wengine. Kaunti yenye imekuwa na maandamano ni Machakos. Ndio. So Machakos nayo kuna kijana mmoja aliuliwa pale wakati wa maandamano ya mwaka jana. Ndio. Lakini Kitui hakujashuhudiwa maandamano. Ile ambayo iko kwa roho yao ni kwamba chenye serikali inaendeleza kwa sahihi na ambazo wanatekeleza haifai kabisa, sababu tunasema vijana ndio viongozi wa kesho. Na kama utawaua vijana leo, nani ataongoza kesho? Kwa hiyo vijana wa Kitui wanasema tusimame sisi wote pamoja na tuweze kusinikiza serikali itusikize angalau tuweze kuwa na Kenya nzuri. Naam. Tutakuwa basi tunaungana nawe tena muda mwingine, bwana Elijah Kajiwe, na asante sana kwa muda wako kakangu. Nashukuru sana. Asante.